Mwanao ana miaka mingapi? 16. Unaishi naye? Ndiyo, naishi naye dokta. Kuna tatizo? Ana ujauzito. Mi nilijua tu kuna mchezo unachezwa, nilijua tu. Mwanangu mimi Peter ndio kampa mimba Tausi. Unampenda? Nani? Si yule mvulana? Jina lake Peter. Nalijua jina lake. Samee mama, samee sana. Nimegundua ulichokifanya, ulichomfanya mwanangu, nimejua leo.